kweli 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 urega kweli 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 urega. Asante mwalimu Joyce, asante baba wangu. Mchana wa leo tumempokea mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga na waziri wa uvuvi na mifugo kuja kutimiza ahadi aliyoitoa ya Teris au jina jingine Marumaru. Kama mnavyoona, tumeendelea na ujenzi wa jengo letu, ofisi za mkoa na ukumbi wa mkoa. Ujenzi huu ulianza 2005 chini ya aliyekuwa mwenyekiti mzee Mlao na katibu wetu Amina Makiragi. Umekuwa ukienda kwa hatua, lakini temu hii baada ya uongozi huu sasa kupatikana, mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Mlao na mimi katibu wa mkoa ndugu Gati, lakini na mwenyekiti wa kamati ya uchumi na mipango Abubakar Kunenge mkuu wa mkoa, tulikubaliana kwenye kamati ya siasa kwa lazima tuunde kamati sasa madhubuti ambayo itatusaidia kuhakikisha tunakamilisha jengo hili. Ninyi ni mashahidi, wanapwani na wana Kibaha na wana Mkuranga. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anatamani kuona jengo hilo linakamilika. Ndio maana tulivyowafikia hawa wabunge ambao wametokana na chama chetu. Leo mnamuona ndugu yetu Ulega amekuwa wa kwanza kuja kutimiza ahadi yake ya milioni kumi na moja ambayo ameitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwa ukumbi wetu unakuwa wa kisasa. Hata mtu akija amebrashi viatu, anatoka viatu vyake vikiwa salama na visafi. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Nani kama Ulega? Ndugu mheshimiwa mbunge, sisi sasa hivi tunaendelea na ujenzi. Na tumepanga mpaka tarehe 8 utakapokuwa na shughuli kubwa, tutakuwa tumefika hatua fulani. Kamati ya siasa ikishirikiana na kamati ya maandalizi, tunaendelea kwa spidi kubwa sana kuhakikisha tunatimiza ndoto ambayo muda mwingi rais wetu alipokuwa mlezi alitamani sana jengo hilo likamilike. Na sasa tunalikamilisha akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na wanapwani wamesema lazima yeye ndio atakuja kufungua ofisi hizo. Na tunatarajia hata kupeleka maombi jina la ukumbi hilo uitwe Samia Hall. Ili iwe kumbukumbu ya wanapwani kuwa aliasisi akiwa mlezi na sasa tumeitekeleza akiwa mwenyekiti wetu. Sisi tunakushukuru sana. Asante sana. Nimefurahi kwa sababu kitendo kama hiki tuliwahi kukifanya mwaka 2007. Hapa. Nilikuja kukabidhi mifuko ya simenti na fedha taslimu. Wakati huo Kibaha hii ndio ilileta watu wakuja kunisindikiza kama hivi, wakiongozwa na wazee wakina mzee Katele, na mama Katele na wengine wengi, tukiwa na katibu wa chama wa mkoa mama Amina Makiragi. Kwa hivyo historia zinajirudia. Ndio uzuri wa chama chetu cha Mapinduzi. Sasa leo nimekuja kuendelea kutimiza miadi yetu, ahadi ambazo tumezikuwa tukizitolea, na hizi ahadi huwa hazishi kwa sababu hiki chama kitaendelea kujengwa na kitaendelea kujengwa na sisi wenyewe. Kwa hivyo nilishaleta boxes 50. Unajua katibu, mimi huko nyuma nilitoa mifuko ya simenti ambayo ilijenga msingi wa hili jengo leo tulilonalo. Nilitoa mifuko ya simenti, lakini nilitoa na fedha taslimu. Na leo tunatoa maboksi ya tiles, lakini pia vile vile tunakuja kukamilisha na maboksi haya ambayo yanakuja kukamilisha idadi ya boxes 200. Tunaamini zitafanya kazi, na pale ambapo patakuwa pamepungua, sisi bado tupo na tutaendelea kufanya kazi ya kukijenga chama chetu cha Mapinduzi. Nimefurahi sana uwepo wenu wote, kwa sababu chama hiki ni cha kwetu, kimetulea na kimetufikisha hapa mahala tulipo. Na sisi hatukuteuliwa kwa sababu hatukuchaguliwa kwa sababu tulitoka katika utaalamu. Sisi asili yetu ni chama cha Mapinduzi.
unaanza kwenye umoja wa vijana, unakuwa mpaka unakwenda ukuu wa wilaya, unatoka hapo unakwenda ubunge, unaibu waziri na hata leo upo kwenye uwaziri. Lakini chimbuko ni Chama cha Mapinduzi. Hatuna shukrani kwa chama isipokuwa ni kukitendea kazi muda wote bila ya kuchoka. Ndugu katibu, na kushukuru sana wewe na viongozi wote kwa kuridhia kunipokelea mchango wangu huu katika ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Naomba pia vile vile nitoe shukrani na pongezi za awali za kuelekea siku ya tarehe 8. Sisi tunasema tuko pamoja na tutaendelea kukijenga chama chetu bila ya unyonge wowote. Na tunaendelea kuwakaribisha watu wote wanaotaka kushirikiana nasi kwenye kukijenga Chama cha Mapinduzi. Tunawakaribisha kwa mikono miwili waweze kuja kushiriki kukijenga chama hiki. Baada ya kuyasema hayo, naomba nichukue tena fursa hii kukushukuru sana na niwashukuru sana wazee wote wa Kibaha. Nimewaona, nimefurahi sana. Nimewaona wazee. Asanteni sana. Naomba kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwanza kabisa kwa furaha, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Kamati ya Uchumi na Fedha Mkoa wa Pwani, naomba kuthibitisha kupokea marumaru zilizoletwa. Zilizoletwa na Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Jimbo la Mkuranga. Nathibitisha kupokea hilo. Lakini pia naomba kutumia fursa hii kukupongeza wewe kwa kuja kutimiza ahadi yako kwa muda. Tulikubaliana viongozi wa chama na serikali tuwe mstari wa mbele kuonyesha mfano wa kuleta zile ahadi ambazo tumekubaliana. Mheshimiwa Ulega amekuwa wa kwanza kwa mujibu wa taarifa alizotoa katibu wa chama. Na sisi tumethibitisha hilo, maana leo ndio mbunge wa kwanza kumpokea kuleta ahadi au kutimiza ahadi. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja. Tunatambua jambo hili linataka ushirikiano na mshikamano wa viongozi wote. Hatutaweza kwenda kupiga hodi nje kama ndani bado hatujajiweka sawa sawa. Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani kitajengwa na sisi wote wana Pwani. Kwa hiyo tunapoona viongozi wetu tuliowapa dhamana na heshima ya kutuongoza wanakuja kutuunga mkono kwa haraka na kwa bidii kama ambavyo Mheshimiwa Ulega ameonyesha, kwetu sisi ni faraja. Kwa hiyo naomba kutoa shukurani, tumepokea, na naomba niendelee kuahidi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani, vifaa na fedha zote zitakazokuja zitakwenda kutumika ipasavyo. Naomba msiwe na shaka na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndio mwenyekiti, ni kiongozi makini, lakini kamati ya siasa ya Mkoa wa Pwani ni chombo ambacho kipo makini. Tunatarajia mambo haya kuweza kwenda vizuri. Kwa hiyo naomba niendelee kutoa rai kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali Mkoa wa Pwani, tujitokeze kuhakikisha Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani kinafanana na hadhi na uzito wa mkoa huu. Jengo hili linakwenda kutupa heshima, lakini pia tunakwenda kufungua mlango wa kuanza kuwa na vitega uchumi. Ukumbi ule utakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 1,000. Kwa hiyo tukipata ukumbi mkubwa ndani ya wilaya hii ya Kibaha ambapo ndio makao makuu ya mkoa, kwa kweli hiki kitega uchumi kinakwenda kutufungua. Chama kitaweza kujisimamia kufanya shughuli zake, lakini pia kitakuwa na uwezo wa kutanua wigo kufanya shughuli zake bila ya ukakasi wowote. Kwetu sisi ni faraja jambo hili linakwenda kutimia kipindi ambacho mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mwanamke. Na sisi ambao tumepewa nafasi hizi za kumsaidia kazi ni wanawake. Ni heshima kubwa sana kwa wanawake kuhakikisha kwamba tunakwenda kuungana na mwenyekiti kutimiza hili, na katibu ameshasema jengo hili litakapokamilika tunatarajia rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa aje kulizindua na kulifungua ili tuweze kuanza kazi. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa muda wako na kwa mchango wako. Naomba uendelee na moyo huo huo, usisite, umeshakamilisha ahadi, lakini pale ambapo unadhani una namna nyingine ya kuongeza zaidi na zaidi, milango yetu iko wazi. Na mimi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Ulega kwa niaba ya Kamati ya Uchumi na Kamati ya Maandalizi kwa kuweza kufanikisha ahadi yako. Sisi
Sisi kama kamati ya uchumi na kamati ya maandalizi tukiongozwa na Mheshimiwa DC Hadija, tunaahidi kuwa taarifa hizi tumezipokea na tutakwenda kuwasilisha taarifa kamili kwa uongozi, lakini pia tutahakikisha tunaendelea kusimamia ujenzi uendelee kwa haraka zaidi, na kama ambavyo katibu amehimiza na amesisitiza kuwa kama kamati tumejipanga na tunaendelea kuomba wadau wengine zaidi waweze kutuunga mkono, ili basi ile ahadi na ndoto ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu iende ikatimie. Napenda kushukuru sana. Nashukuru sana katibu. Kama ambavyo ametangulia kusema DC mwenzangu wa Mkuranga Hadija, nichukua nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wanasema siku zote kipimo cha mtu anachokiamini ni kile anachokitenda. Amen. Kwa hiyo alivyotenda ndio imani yake juu ya jengo letu. Amen. Kwa hiyo ametupa njia na sisi amepima imani yetu kwamba jamani hili jengo tunalisema kwa maneno au tunalimaanisha kwa vitendo. Kwa hiyo amekuwa mwalimu mzuri na mimi nimwahidi kwamba sisi wote tutapata njia yako. Nikupongeze sana, pia nikushukuru sana katibu pamoja na mwenyekiti kwa kuweka nia kuhakikisha kwamba jambo ile ambalo lilichukua muda kidogo lakini ukomo wake umefika. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba shule yetu tayari itakuwa bora, lakini huenda inshallah mwisho mwaka huu tutakuwa tunatumia ukumbi huu kwa ajili ya shughuli za chama.